bana tunaruka geti au sio mtu wangu tunaruka tu geti manze mbaya sana. Pull it up, pull it up, pull it up. Ulikuwa unasema nini hapo mbeleni? Kwa song. Wapi hapo? Kwa song tu. Endelea kuimba. Kwenye party party tuna participate. Ukibana tunaruka geti. Yaani ukibana tunaruka geti au sio? Tunakata ndani ndani nataka nje. Wewe atutaka kukaa ndani si nje. Na si nje. Sasa kafyu tunasema tutolewe nje, unasema unataka kukaa ndani. Mazoea jaribu tu hiyo kafyu mazoea itoe jo. Kwanza kutesa tesa huku nje. Kwani kutesa is equals to giza? No, mimi najua tu giza ni mtura. Kutesa is equals to giza. Oi, hello, how are you doing? Tushaenda picnic ukakuta tutoto tukitesa. Ama wazazi wao wakitesa. Well, wanangojaga six wanaambia watoto waende walale. Yeah. Oh. Okay. That's why people are feeling heartbreak right now. Hey. You watch your favorite show. The Bounce 254. You can find us on Y254 Facebook, Y254 channel on Twitter. Hashtag is Bounce Nation. And guess who's in the house? Wait. Kelele. Guess who's in the house? DJ! I have nothing to tell me about you and what you are doing. I love you. Niambia songs, launch, kiniambia kuna zingine zinakuja. Just tell me everything. Ngoma zinakaa mingi. Hizo tungoje, zinakaa mbaya sana. Pia tuko na show pale Mirema, Five Flow. Tuko na show hapo. Lini? Thursday. Kwa pia najua kale atakuwa area, Dimore pia atakuwa. Kuna kwa wasanii wengi watakuwa hizo area. So tuko na launching ngoma by the official hapo hivyo. Mirema. Mirema. Sile tu moja ama kuna nyingine? Moja tu yafika. Kuna nyingine? Specifically wapi? Cham Lounge. Yenye unapanda hapo. Iko wapi? Cham Lounge. Hiyo kubwa yenye. Hiyo kubwa ya. Oh, you do big things. Yeah, manzi tuchezi chini manzi nacheza tu huko juu. Alright. Yeah. I love tena. Ngoma ziko mobi zina come through. Kuna makolabo mingi pia zinakuja. Hapo ndio nilikuwa naenda kuuliza next. Sasa nipe at least mbili tu. Mbili. Siulizi mingi. Okay, tuko na ngoma bado tunawakia through na kina Paroti. So ndo tunangoja hii come through. So bado iko studio, bado hatujamaliza nayo. Itakuwa ni wasanii wengi, so at least jua bado mkirecord record, bado kuna zile corrections bado zinafanyika. So ndo tuwe sando tushike kwa ground na video hivi. Yuko ni pembele, huyo ni moja. Mpe. Moja nyingine huyu jamaa wa Swahili Beats bado. Nikumbuka last time nilikuwa hapa nikuambia. Yeah. So bado hatujashoot bado. Ndio anafaa come through to shoot. Kwa Swahili Beats, huja mana producer Slay, huja wana come through. It's been a minute though. Mbona wasani wako hivyo? Juu say, mtu mwingine ametoka hapa kusema, kuna song anatoa on the 14th of February. Yani uko na nia, uki record kwa studio, mki master, mki sema, natoke hii, toke hii time. Ya, inakuanga hivyo, zingoma, uki record, unakuwa na idea, unaweza itoshutia wapi, unaweza itolea wapi, yani vitu kaa hizo. So, ukisha record ngoma, ikaitu studio. So, siku moja ya director za kuambia ngoma, sasa ndio imefika ile siku yake sasa. Kama una idea director atakwambia sasa ngoma imefika ile day. Sababu kuna ngoma unaweza toa na isiende kwa sababu umeitoa at the wrong time. So maybe kama ngoma mapenzi ukitoa time ya Valentine's Day, sasa mmekumbuka kejani mnachachi. Nasikia ngoma unasema hii imeweza hii, unaona? Unashtakuwa curfew dane bado. Manze, lakini bado kejani inaweza, tunaona. Sha adapt. Aha. Sha adapt mama. Kukula life pole pole. Ndio sasa ndio kuna adabu kejani tu. Kama mbaya mbaya au sio? We do what we can with what we can. Kabisa. Uko ma Facebook, ma Instagram. Facebook kwanza nipata Jicho Unyanya, utanipata Facebook. Hebu kwanza toa miwani tu nikao menyanya leo. Ni kama zimerunda. Leo zijarunda sana. Facebook ni Jicho Unyanya, ukienda pale Instagram utanipata @jicho_official, then Twitter ni jicho43. Utanipata hapo. 43? Yes. Root 43 ama mbona? Root 43 ndio hiyo sasa. Okay. Susalime mtu moja mbili, manza toka mlifani. Manza nagutama fans wangu pale mtaani, nagutia kwanza najua kwa nani sana best yangu tuwa Riziki. Toka Mombasa manze, anapenda isho mbaya. Big up. Hi Riziki, hi. Mta yako ni wapi? Julio tuna rep mahood. Okay, mta yangu ni Ongwaro. Side gani Ongwaro? Ongwaro 46. Wow. Kuna nini Ongwaro? Ongwaro manze kuja kusini wasanii hatutambui yani. Wow. So Ongwaro sisi hatutambui hata Karau. So kwa tu Ongwaro manze sasa hiyo ndio hood sasa. Bad man. Yenye hatutambui. Huni badlands. Manze una mask hii Karau kwambia iko wapi naambia sio hata nikamke niende kejani ivae nikama. Aya. Sasa ndio maana napenda hiyo mtaani wa Sero juu. Kama mbaya mbaya. Hata si 31st nilifikia tu nje kama mbaya mbaya. Nilikuwa. Hiyo nilikuwa. Na hakuna kijiji. Karau kwambia sherekea kumaliza uende kwa nyumba. Kwa nyumba. Hiyo ndio hood sasa. Hey. Kuna
unaweza confirm. I see. Confirm. That was yangu ilirukia Kawangware. Eh, wow. Sasa na niweza mbaya mlipo. Sasa huyu atuambii. Usinaona bebidi ukuje kwanza ndio aseme. So next time unataka kuvuka kama kuna nje hizi mafomu. Ngwaro ndio hood. Aha. Huko tutambui na tuogopi unaona? Aha. Eh, okay, you already know. We are repping hoods today and that's what we're asking you on social media platforms. At Wi-Fi on Facebook, Wi-Fi for channel on Twitter hashtag Bounce Nation. Nimesikia Ngwaro tukona hold stronghold Bounce Nation. Kabisa. Sasa hata wasio na watch huko mbaya sana. Hata buru kwanza nilikuwa mabeshi zangu sasa na watch mbaya kwa studio sasa wako tu hivi wamekaa hivi. Nitachapisha tu laps kwa moja. David Power manzee wako pale na wako locked, wanacheki. Mbaya sana. Wakina Dero wako pale pia na watch, manzee locked, manzee shikilie tu hapo manzee. Hii ndio show mtu wangu. So far I think Ngwaro iko hapa imelead class. Hiyo ndio juu ndio. Tumeimelead class but tutacheck kwa social media. So please do not be afraid to be texting us #anybouncenation. Kwa tisa ucheze kawe wewe rasta.